Najisikiaje leo? Atarajia kupitia wimbo gani mzuri? Nimekukimbilia wewe. Yes. Karibu. Haleluya. Nafurahi sana kuona vijana. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo niitwa nimekukimbilia wewe. Kuna wimbo unapita kwenye changamoto, kwenye shida, lakini utakaposikia wimbo utakutoa mahali fulani kukuweka sehemu. Thank you.
wiki ya mchana yeye atakuwepo, ataimba zaidi ya wimbo mmoja. Tuonane Jumapili ijayo. You want me?